Ani aciari a thukuru wa ciana wa Dikil uri sub county ya Samburu ya gatagati makihamurithia murutani mweru wa thukuru ucio kumana na kiria moigite ndangihota gutangikira ciana ciao ria kwagiriire. Kuringana na Damaris Lemetiki, umwe wa aciari thukuru-ini ucio, murutani ucio akoragwo ari muriu mahinda mothe na ndakoragwo na mahinda ma ciana. Na hatutaki hiyo mwalimu alikuja leo. Ndio leo ndio yeye anakuja kufungua shule leo. Hatutaki hiyo mwalimu. Sasa tutaenda wapi? Kama watoto wa kiasi kama hawana maendeleo, tutaenda wapi? Tunataka mwalimu wetu turudishiwe mwalimu wetu. Sisi kama wazazi tunajitolea kuleta watoto wetu shule. Hatuna mwalimu, tunaleta watoto kufanya nini? Tunataka yule mwalimu alikuwa yetu arudishiwe sisi. Ndeto ino igikindirwo ni Abdi Legojine, uria ni muikarigite wa bodi ya thukuru ucio kuria oigite kuma riria thukuru cia hingurirwo ciumia igiri hituku ndari ekinyia thukuru-ini ucio. Jamaa anashika mwalimu anashika mshahara. Alafu mimi nitoa bibi yangu, jamaa mwingine atoa bwana kuja kusomesha watoto. Na hakuna kitu tunashika, hatuna mshahara. Mwenye anashika mshahara ako nyumbani, ako siara yake. Moigite makinyanire itua ria kuhinga thukuru ucio thutha wa thirikari ya kaunti iyo kwaga guthikiriria mateta mao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.